Edekawe! Gaidi osio kiomerega idho ne jionyo tu. Asante tumefika hapa, tumetoka kanisani. Na sisi yetu ni machache sana. Kwamba tumesikia kunao mjadala ambao unataka kuletwa ama mswada unaoletwa bungeni wa kumngatua naibu rais Rigathi Gachagua. Nataka niseme mambo mawili matatu haraka sana manake muda hauko pamoja nasi. Moja, tuombe Raila Amolo Odinga baba, tumwambie asikubali kamwe kutumika kuleta wabunge wake katika kumngatua na kumfukuza Rigiji. Pili, tuombe rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, tafadhali mlichaguliwa na Rigathi Gachagua akiwa mgombea mwenza wako. Tafadhali hii ndoa tunataka tunaomba iendelee mpaka mwaka 2027. Kama unataka kujipanga kivingine siku hiyo, rais wetu mpendwa, tafadhali ujipange wakati huo. Kwa sasa tunataka serikali iungane. Na ni vizuri tuseme kwamba mkingatua Rigathi Gachagua huko ni kusabaratisha nchi ya Kenya. Na sisi tunataka nchi yenye imani, amani, tafadhali tunaomba rais asikubali dugu yetu. Abu gaitu wago kokere maine tomere, totige tekera, ate idhue na idhue toshakida giyole yoke, mudanyo osho ketura huraga uhuru moigai wa Kenyatta. Na Deputy President, thank you muno tono wadhira no kiomba musano no kihoya kurekeruo. Leu nige ate tohora Rigathi wa Gachagua, o gaitu kare ago kago okera, ate kakaga biyo kiongongo, nemogu etekero aguo. Hatutakubali kamwe kwamba yeyote anayejaribu ama anayekuja juu kidogo akiinamisha akiinua kichwa namna hii kwamba anagongwa ili kuuawa, hatutakubali kutumika. Kaukage kama isho your excellency, mimi nataka kuomba watu wasikubali tugawanywe. Ndugu zetu wa Embu, wa Meru, tusikubali kugawanyika, tuungane ili tuwe na nguvu. Na heka ruboka inagotene. Na node kaine Rigathi nedera liro ateniro niro kiabu okiuma miro na ebu na neura geri danjere kerenyaga na moranga nora tengera nyadarwa na ikuru raikipia daraka nidi naramu Rigathi negwada onyiti dania kerema. Asanteni sana, Bwana Yesu abariki. These MCs were here, and then we'll say moja on their behalf. Asante sana. Rigathi tige shuo.